jinsi ambavyo mheshimiwa timu wanyonyi amesema, gharama ya maisha imepanda juu sana. Watu saizi kwa historia ya taifa la Kenya hakuna siku mafuta imepita shilingi 200. Leo hii mafuta ni shilingi 211. Walituambia kwamba serikali hii inaingia kusaidia wale watu wako chini. Mimi najua kwa mfano, hata mimi Mungu aliniinua. Mimi sikuwa mdosi nikizaliwa, hata si tulikuwa hapa chini. Na kitu kimoja ambaye tulikuwa tunatumia wakati ule ni mafuta taa. Mafuta taa, ukiwa wewe ndio mtu hapa chini, hiyo ndio kitu muhimu sana kwako. Kupika, kuosha, kuwasha taa na mambo mengine. Sasa leo naambiwa mafuta taa ni shilingi 203. Kweli mtaweza kumudu hii? Hii ndio serikali walikuwa nasema inakuja kusaidia watu wa chini. Sasa wale wadosi wako hapa. Mimi kwa sababu ya ile kazi mmenipatia na baraka ya Mungu, hata sikumbuki mara ya mwisho niliona mafuta taa na macho yangu. Kwa hivyo Ruto akifikiria anaumiza Sifuna, mimi siumi. Hey, anaumiza wale watu ambao walimchagua yeye. Na kitu kinatuvunja moyo zaidi ni kwamba wanaongea na kiburi, wanaongea na majivuno, wanaongea na madharau. Kwa sababu inakuaje ulimi yako inabadilika wakati unaomba kura na wakati umeingia pale unaongelesha wananchi vile unataka? Kitu cha kushangaza ni kwamba wale watu wanaongelesha wananchi na madharau, hakuna mtu alichagua yeye. Moses Kuria hajachaguliwa na mtu yote. Huyu jamaa anaitwa David Ndii hajachaguliwa na mtu yote. Tunataka wale watu walikuwa wanasema watajenga serikali ya wamama mboga, serikali ya watu wa bodaboda, wenyewe watuambie kwamba walitudanganya. Si namna hiyo? Watumie hiyo ulimi walitumia kutafuta kura. Kwa sababu hao wengine sisi wananchi hatuwajui. Si namna hiyo? Wakuje waelezee wananchi ni kwa nini waliwahada. Mimi kile kitu naomba nisiwahi badilika vile nilikuwa kwa campaign, ndio natakana nibaki nikiwa kwa kazi, niongeleshe wananchi na heshima na niwafanyie kazi ambayo mlituma kufanya. Jambo la pili, mimi mnajua mimi ni senator wenu,